أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين أما بعد اللهم أدخل على أهل القبور السرور اللهم أغني كل فقير اللهم أشبع كل جائع اللهم اكسو كل عريان اللهم اقضي دين كل مدين اللهم فرج عن كل مكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل أسير اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم اشفي كل مريض اللهم سد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير اللهم اشرح بالقرآن صدري واستعمل بالقرآن بدني ونور بالقرآن بصري وأطلق بالقرآن لساني وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يقول الله سبحانه وتعالى لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون صدق الله العلي العظيم دوك زانغو وبيندوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تكيوا katika siku ya tano ya mfululizo wa darasa zetu za tafsiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa mada yazungumzia kufikiri katika Qur'ani. Jana tulizungumzia kitu kinachoitwa al-uslub, baada ya kuelezea ni mara ngapi neno akili kwa ishtiqaqati zake limetumika kwenye Qur'ani, na ni mara ngapi neno alfikru au atafakuru limetumika katika Qur'ani. Tulisimama yana kutaka kuziangalia asalib za Qur'ani ambazo zimekuja kututaka sisi tutumie akili na kututaka sisi tufikiri, na nikaelezea kwa kufupisha asalib tano ama ndia tano jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa akizungumza na sisi kuhusu masuala ya kufikiri. Mwisho tulisimama nikiwaahidi kwamba leo ndio nitatimiza hapo kwenye uslubu wa tano ambao ulikuwa ni uslubu tuliouita dhammul ladhina la yatafakkarun, dhammul ladhina la yaqilun, ni kuwa tukana, kuwalaumu wale ambao hawafikiri na wale ambao hawatumii akili zao. Tukafikia kwenye aya ya mwisho iliyoko katika suratul A'raf aya 179 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walaqad dharana li jahannama kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adhal. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya nataka tubuni mada ya leo. Kuna zitu ziwili za kimsingi tutataka tuzielewe. Kitu cha kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwamba barabara ya kupeka motoni katika Jahannam
na itakao kusababisha wengi kwenda katika jahannam kupitia barabara hii, wakiwemo katika majini na wakiwemo katika binadamu, ni hii barabara ya kutotumia zombo na ala alizokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuyafahamu mambo na kuyaelewa mambo na kuyatia akilini. Ndio utakuta asema walaqad dharana li jahannama kathiran minal jinni wal ins. Ni nini kitakachokuwapeka kwenye jahannam hawa? Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Hizi ndio zitu zinazowapeka watu motoni. Nukta ya kwanza. Kisha mwisho nukta ya pili akawafananisha na wanyama. Lakini mimi nataka hii nukta ya kwanza. Tutoka na natija mbili ambazo zote zarudi kwenye msingi mmoja. Natija ya kwanza ni kwamba ikiwa adamu tafkir, ikiwa tarku taakul ni sababu ya kuingia motoni, kutofikiri au kuwata kutumia akili ni sababu ambayo yasababisha mtu kwenda motoni, natija nini? Ni kwamba annahu minadhunubil kabira au innahu minal kabairil muhlika. Ni kumaanisha kuwata kufikiri, kuwata kutumia akili, kwanza ni dhambi. Na sio dhambi la kawaida, bali ni katika madhambi makubwa. Ni minal kabair, yanaosababisha maangamivu, yanaosababisha mtu kuingia katika moto wa jahannam. Hii ni nukta muhimu sana. Ni maasia makubwa sana kwa Muislamu kutotumia akili yake, kutotumia fikra yake, kutotumia mato yake, kutotumia masikio yake katika kuyafahamu na kuyasoma mambo. Nukta ya pili. Sio tu tumetukua Adam kutofikiri, kutotumia akili ni katika madhambi makubwa. Upande wa pili, kufikiri, kutumia akili, min a'zamil fara'idhi wal wajibati fil Islam. Kwa hivyo itakuwa kinyume chake sasa. Kutumia akili zetu na kutumia fikra tukafikiri ni faradhi. Sio tu ni faradhi, bali ni katika a'zamul fara'idh. Ni wajib, sio tu ni wajib, bali ni katika a'zamul wajibati kama wanavyotuambia Waislamu. Natija, ndugu zangu, tufunge hapa, tutoka na natija mbili. Ni lazima tutumie akili yetu, wajibu wa Kiislamu. Na ni lazima tutumie fikra zetu, ni wajibu wa Kiislamu na ni faradhi ya Kiislamu. Hususwa katika zitu ziwili ambazo baadaye nitakuja kuzifafanua uzuri. Katika zitabu ziwili, tusome, tufikiri, tutaamali, tupeleleze, tutafiti. Wapi? Katika zitabu ziwili. Kitabu cha kwanza wanazuoni watuambia ni kitabu Allahil Manzur, kitabu cha kukiona kwa mato, yani kitabu al-kaun, ulimwengu na ziumbe zilioko ndani. Ni lazima tuangalie, ni fardhun, ni ibada, min a'zami al-ibadat. Hicho ni kitabu cha kwanza. Pili, ni wajib tuwe tutafikiri, tutazingatia, tutataamali, tutasoma katika kitabu cha pili cha Mwenyezi Mungu anachokiita kitabu Allahil Maqruu, kitabu cha Mwenyezi Mungu cha kusoma, nacho ni Al-Qur'anul Karim. Ni faradhi, ni ibada na ni katika adhamu za ibadat. Hapa tutoka na nini? Huu ndio muhadhara wetu wa leo ambao nimeita nguzo mbili za ustaarabu wa Kiislamu. Asema wanazuoni, ni wasome ibara ya mmoja katika maulamai aloandika kuhusu maudhui haya. Anena, idha stathmaratil umma al-aqla wal-fikra istithmaran salima. Umma wa Kiislamu, ikiwa utaekeza na kujifaidisha kupitia akili,
na kupitia fikra, uwekezaji uliosalimika, uwekezaji uliosahihi, asema yuaddi hatman ila tahakkuki amrain. Lazima, hakuna budi, istithmari yao hii, uwekezaji wao huu, wakuwekeza katika akili zao na katika fikra zao, utawapelekea katika mambo mawili. Yani natija yake, matokeo yake utatufikisha kwenye mambo mawili. Mambo mawili hayo, asema huma ruknal hadharatil islamia. Ndiyo nguzo mbili za ustaarabu wa Kiislamu. Haya ni matokeo ya kutumia akili na kufikiri. Lazima yatupeke kwenye matokeo haya mawili. Ya kwanza, asema arruknul awal au al-amrul awal ni ru'ya kaunia salima. Takuja inshallah kuyasherehe haya maneno ambayo yatukuzie mustalah za kielimu. Kwanza napenda tulihifadhi tu hili neno, ru'ya kaunia salima. Ya pili, nguzo ya pili, asema tatawurul iktishafatil ilmiya. Na hizi zote ziko kwenye Qur'ani. Hatuzitoi kwa maoni wala mifukoni kwa watu. Nini maana ya ru'ya kaunia salima? Tuanze na rukuni ya kwanza, na naomba ndugu zangu ya masala ya kielimu kiasi fulani, lakini si magumu kiasi hiko, na tukiweza kuyafahamu ndio tutaweza kuelewa nafasi yetu, position yetu kama Waislamu katika masala haya ya akili na kufikiri, yatakikana tutembee vipi. Nini maana ya ru'ya kaunia salima? Mwanadamu ameumbwa, kwa wale wanaoitakidi kuna Mungu, au amezaliwa katika huu ulimwengu, finnatija amejikuta huko ulimwenguni. Wewe, mimi, yeye, wao, sisi, nyinyi, kila mtu ajiona yeye huko maujudun, ako katika huu ulimwengu, na akiangalia pambizoni mwake ajiona sio yeye tu huko, aona kuna na wengine kama yeye wako, aona kuna na wengine wasokuwa kama yeye pia wako, aona wanyama, aona bahari, aona miti, aona mbingu, aona ardhi, aona nyota, aona huu mkusanyiko mkubwa ambao twaufupisha kwa neno la al-kaun, ulimwengu na ziliomo ndani, akiwa yeye ni mmoja. Hiyo ni nukta ya kwanza. Pia mwanadamu huyu baada ya kujikubali kwamba yeye uko na kuona zilioko pambizoni mwake, ajiona kwamba yeye sio wa mwanzo katika cheni hini, katika msururu hunu, kuna waliomtangulia au kwa kuwaona ama kwa kupewa habari. Ajua kuna babake, ajua kuna babu yake, ajua kuna babake babu yake, ajua kuna generation, kizazi kilichopita, na aona athari zao, askia habari zao. Kwa hivyo ye aona ni msururu waendelea, huku nyuma kuna rings za chini, za cheni nyingi sana. Pia aona msururu hunu pia yeye sio wa mwisho, kwa sababu yeye aona azeeka na amezazi jana, na aona watu waondoka wakija wengine. Hizi ni taswira. Masuala muhimu. Kila mwenye akili, kila mwenye fikra yake safi, awe dini atakaokuwa au asiwe na dini, masuala ya kimsingi ambayo anayo kila mwanadamu kwenye akili yake, ima ayasikiza na kuyataftia majibu, au ayapuuza mara nyingine na kujisahaulisha na kuona kwamba hakuna. Lakini kila mtu akirudi katika sauti ya dhamiri ya akili yake na maumbile yake, atapata maswali haya ya mgonga kila leo na kila saa na kila dakika, ya mgonga akili yake, yataka majibu. Maswali yenyewe ni yapi? Matatu peke yake. Suala la kwanza, min aina ana wa man hauli, natoka wapi mimi na hizi zote zilioko pambizoni mwangu nazoziona hizi? Hizi tutatoka wapi sisi?
tulikuja vipi hapa, tutoka wapi, ni nani aliyotuleta. Hili suala lafupishwa na min aina ana, mimi natoka wapi. Suala la pili, yeye aona watu huingia. Hili ni suala la kuingia, lakini kwa upande wa pili aona wengine hutoka, kama birika la maji, yani lina pipe mbili, huku yaingizwa maji, huku yatoka. Yani wengine huzaliwa, wengine hufa, wengine huingia, wengine hupotea. Aja kupata suala la pili, ila aina adhabu ana wa man hauli, nenda wapi? Lakini sasa natoka wapi, suala la kwanza, nenda wapi, suala la pili, suala la mwisho. Pia arudi ajiuliza, sawa, nitokapo mathalan ni huku na nendapo ni huku, hapa nilipo nipo kwa ajili gani? Nipo kwa lengo gani? Nafanya nini hapa nilipo? Nimeletwa kwa malengo fulani, kwa ajenda fulani, malengo yale ambayo yatanipasa mimi niwajibike kwa majukumu fulani au sipasi kuwajibika. Kwa nini niko hapa? Haya masuala matatu ndio wanazuoni na wataalamu watuambia chanzo cha fikra ya mwanadamu huanza hapa. Mengine yote unayoyafikiria yatakuwa baada ya haya. Haya ndio awal, haya ndio bidaya tutafikiri linsani panapotakikana paande. Mimi natoka wapi? Mimi nenda wapi? Mimi nafanya nini hapa nilipo? Na ukipata majibu ya maswali haya matatu, hayo majibu mkusanyiko wake ndio twayaita ar-ru'yal kauniya. Hono ndio muono wako wa kiulimwengu mpana. Hayo ndio majibu ambayo utayapata. Sasa kila mtu ana majibu yake. Na hapa ndio hutoka watu wenye dini, na hapa ndipo hutoka watu hawana dini. Na hapa ndio katika kujibu maswali haya matatu hutokea watu katika dini wana ikhtilafu mbalimbali na miondoko mbalimbali, yote ni katika kutaka kujua tofauti au majibu ya maswali haya matatu ya kimsingi. Majibu hayo kwa mtazamo wa Kiislamu, sitaki kuingia sasa hivi kwenye mitazamo ya watu wengine na dini nyingine na mifumo mengine, masuala ya majibu ya maswali haya yamethibitishwa kwa urefu kidalili. Hapa mimi nayaeleza min aina, mimi natoka wapi? Ana min Allah, mimi natoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amezonieta hapa ana mimi, na hizi zilizoko pambizoni mwetu, wanyama, miti, mbingu, ardhi, bahari, na zote zinaukusanywa na neno al-kaun, Mwenyezi Mungu ndo ameumba. Kwa hivyo jawabu la kwanza linanipeka kwenye itikadi ya kuamini kwamba kuna Allah, kuna Khaliq, kuna muumbaji, na muumbaji ambaye ana sifa zinazostahiki kumfanya yeye awe ameumba ulimwengu huu. Hilo ni jawabu. Ila aina, naenda wapi? Natoka wapi kwa Mwenyezi Mungu? Naenda wapi? A'udhu ila Allah, narudi kwa Mwenyezi Mungu. Yani kufa, al-maut kwa mtazamo wa Kiislamu, si kuisha kwako, si mwisho wa ulimwengu, si mwisho wa ujud. Mauti, kama anavyotuambia mshairi wa Kiarabu, ni babun, al-mautu babun, ni mlango wa kutoa kwenye nyumba, wa kuingiza kwenye nyumba nyingine, wa kutoa kwenye daru dunia, wa kupeleka kwenye darul akhira, katika nyumba ya akhira. Kwa hivyo wenda katika siku nyingine, tunaoita yaumul qiyama, kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kupokea malipo ambayo tumeyafanya katika nyumba hii ya kwanza. Kwa hivyo min ain, min Allah, na hili ndio tunaita at-tauhid. Ila ain, ila Allah, na hili ndio inaitwa al-ma'ad au yaumul qiyama, siku ya qiyama. Bebakia suala la tatu lilioko katikati ya masuala mawili, na haya majibu mawili utayapata kwenye ile aya ambayo sisi tukifa au tukifiwa au tukipatikana na msiba,
huwa tukisoma aya hii sana, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Hii jumla ina zipande ziwili. Kipande cha kwanza ni min aina, kipande cha pili ni ila aina. Natoka wapi naenda wapi? Ndio maana inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Suala la tatu, nafanya nini hapa? Okay, mimi natoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameniumba mimi na zilioko pambizoni mwangu na ziumbe na bahari na nini, ametuleta hapa duniani. Mimi sitaki kuulizia miti wala mimea. Mimi nataka kuulizia ruhu yangu. Nataka kujua majukumu yangu. Mimi kama mwanadamu, limadha ana huna fil hayati dunia? Kwa nini mimi niko hapa katika maisha ya dunia? Nini wajibu wangu? Tupo hapa linaabudu Allah, kama inavyotuambia aya, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu asema sikuumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu mimi. Wewe umeletwa katika maisha ya dunia ambayo ni darul ibtila, ni nyumba ya maondo, ni nyumba ya mtihani, ni nyumba ya majaribio, ni nyumba ya kulima, sio kuvuna. Malimo unayoyataka, ubudullah. Ma maana ibadatullah? Ibadatullah ni kutekeleza maisha yako na harakati zako na sakanati zako na kila unachokifanya au kila unachokiwata kiwe ni mujibu wa matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ibada. Yani ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umfuate vile anavyotaka. Hii ndio tunaoiita sisi ru'ya kaunia ilahia. Ru'ya kaunia inaoamini twatoka kwa Mungu, twarudi kwa Mungu na tuko hapa twatekeleza hapa. Taipata wapi hii? Nguzo ya kwanza hii yajenga ustaarabu wa Kiislamu wajengwa hapa. Sasa tusomeni suratu Ali Imran kwa makini na tufuatane kipande baada ya kipande, ndugu zangu. Suratu Ali Imran aya 190 na aya ya 191. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naisoma hii aya kisha ni sherehe. Atuambia inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina 'adhaban nar. Sikilizeni hii aya. Mwenyezi Mungu mando ametutukua atutembeza katika aya zake nyingi zilotangulia nyuma. Atuambia katika kuumba kwake Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi, na katika hii ikhtilafu munayoiona ya usiku na mtana, mara kwa wakiza, mara kwa wamwangaza, mara jua latoka, mara jua latwa, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, hizi zote Mwenyezi Mungu atuambia la ayatin li ulil albab. Hizi ni ishara, hizi ni alama, hizi ni aya. Kwa nani? Kwa watu ambao wana akili. Aha, akili zao ziko vipi? Asema ni watu aina gani? Alladhina yadhkuruna Allah, hapa napenda mwana li ulil albab. Lakini albab, kuwa na akili, kutumia akili yako na kufikiri, ni lazima ikupatikane pambizoni mwa dhikrullah. Yani pambizoni mwa kuamini kwamba hii akili yangu, hizi fikra zangu nilizo nazo mimi, hizi zatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni katika maumbile yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si katika maumbile yangu. Yani si mimi nilioziunda hizi, paka ukafika wakati ukasema hini ni akili yangu, haya ni maoni yangu. Naam, ni akili yako yafanya kazi, alokupa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, wakiwa wasimeme, wa qu'udan, na ikiwa waketizie,
wa ala junubihim, na ikiwa walele. Na tabana hapa dhikrullahi na maana mapana, si maana ya utukwe tasbihi, yani udhikrullahi kwa maana la ilaha illallah au Allahu akbar au alhamdulillah, ingawa hini ni moja katika maana ya dhikrullah. Lakini iangalie hii dhikrullahi anayotaka Mwenyezi Mungu, ambayo itakufuata wewe kwenye mafasili za hayati yako yote. Yani ikiwa usimeme watembea barabarani, ikiwa uko kwenye kushughulika na mambo yako, ikiwa uketizie ni ofisini, ikiwa uketizie ni kupumzika, ikiwa ulele ni kunyosha. Yani Mwenyezi Mungu amezitaja hizi aina tatu ambazo mwanadamu ndio anazozipitia katika maisha yake. Imma an yakuna qa'iman, wa imma an yakuna qa'idan, wa imma an yakuna na'iman. Imma awe usimeme, kusimama sawa usimeme kwa kutulia, ama usimeme kwa kutaharak, ama usimeme kwa kutembea. Wa imma qa'idan, ima uketizie kwa kupumzika, ama uketizie mezani ofisini ufanya kazi, ama uketizie hufikiri huandika, au amejinyosha, amejipumzisha. Yani kwa maana watu wenye akili ambao wataweza kuziona hizi aya za Mwenyezi Mungu katika kuumba mbingu na katika kuumba ardhi na katika ikhtilafu leili wan nahari, ni wale ambao wana akili kwanza, liulil albab, pili ambao akili yao haimuepushi Mwenyezi Mungu saa zote. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Wakati wakisha kumleta Mwenyezi Mungu akamkumbuka. Sikiliza sasa aya inavofunga. Inatupeka kwenye ru'ya kaunia. Hii ndio ru'ya kaunia ilahia ndio izungumza. Atuambia wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh. Kisha hurudi wakiregelea fikra wakiregelea. Neno ya tafakkaru wanazuoni watuambia lina maana ya tikrar. Yani warudia ukirudia. Waisoma chapter ukiisoma chapter. Waisoma leo waona mengine. Ukiisoma kesho waingeza elimu nyingine. Sio mbingu tuzisome mara moja. Sio ardhi tuisome mara moja. Bali tikraru tafakkur. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh. Natija sasa. Akili ilotanganywa na dhikrullah, ulul albabi ilotanganywa na dhikrullah, na ikawa yaendelea kufikiri mara kwa mara katika mbingu, mimi, wewe, bahari. Natija nini? Rabbana ma khalaqta hadha batilan. Yani moja kwa moja itawapeka kwenye jibu la swala letu la kwanza, sisi tutoka wapi? Manil khaliq? Man khalaqana? Man aujadana? Man wahabana alhayat? Ni nani alotuumba sisi? Ni nani alotupa sisi ujud? Ni nani alotupa sisi maisha? Ukifikiri katika samawati wal ard, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, utakwenda kwenye natija tu ya maswali yako kwamba wewe watoka wapi na wenda wapi. Mwenyezi Mungu akwambia itakufikisha kwenye Rabbana. Naangalia tabiri ya Qur'ani, subhanallah. Siwezi kusimama na kila neno, utakuwa marefu sana. Mwenyezi Mungu hakunena wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, wanapofikiri katika kuumba mbingu na ardhi, wao huenda kuamini wakamuona Mwenyezi Mungu. Huenda kuamini kuna Mungu. Haikuja tabiri hiyo. Imetoka kwenye tafkir, imekwenda kwenye duaa. Yani kuna kitu kimekatwa hapa katikati. Ni kama aya wanasema tayul muqaddimat katika baadhi ya elimu, kufumba baadhi ya zitu zikiwa wazi. Yani wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, wanapofikiria katika kuumba mbingu na ardhi. Fikra hii huwapeleka kwenye imani kwamba Mungu upo, ndio aloumba ardhi hii na mbingu hizi, na ndio alotuumba sisi. Kwa hivyo ikiwa Mungu ndio alotuumba sisi, twastahiki tumuabudu na tumuombe. Ndio huja natija Rabbana ma khalaqta hadha batila. Neno Rabbana limekuja kama dua, ambao dua hapa ina maana ya ibada, na ibada ni far'i kwanza ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima mwanzo tumwamini Mwenyezi Mungu upo, ndiye aloumba ulimwengu na akatuumba sisi na akatuweta hapa kwa ajili ya kumuabudu. Sasa tukuabudu ya Allah. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka, utakatifu wa mavi. Tumepata majibu mawili jamani. Twatoka wapi? Mwenyezi Mungu ndo aloumba. Twafanya nini hapa? Rabbana, tumekuja kukuomba na kukuabudu. Twenda wapi? Faqina
adhaban nar. Tuwe tukenge sisi, tuepushe nasi adhabu ya motoni. Tukizungumza moto, tuzungumza yaumul kiyama. Tukizungumza moto, tuzungumza siku ya kufufuliwa, siku ya malipo. Kipande hiki Rabbana ma khalaqta hadha batila, kimekusanya majibu yote matatu. Kwamba Mwenyezi Mungu ndio khaliq, sisi tuko hapa Rabbana, twamuomba na kumuabudu na kumshukuru ili tuende peponi tusende motoni, yani ili tujue twendapo. Hii ndio ninayoita mimi ru'ya kaunia salima ilahia. Kwa hivyo fikra, nguzo ya kwanza ndugu zangu. Tunapofikiri, kabla ya kufikiri kuunda gari, kabla ya kufikiri kuunda ndege, kabla ya kufikiri kuundua maendeleo, kujenga maendeleo, kabla ya kufikiri kuenda katika teknolojia, nguzo ya kwanza ya mfumo wa ustaarabu wa Kiislamu ni atakikana atafikiru wa taakul, itupeke kwanza kwenye kitu tunachokiita arruyal kaunia, mtazamo wa kijumla kuhusu huu ulimwengu, na lamaanisha twatoka wapi, twenda wapi, tulipo, twafanya nini. Hiyo ndio nguzo ya kwanza, na aya nimewasomea iko katika suratu Ali Imran aya 190 na aya 191, na nawaomba baadaye muketi kwa makini muisome hii aya na kuifikiri na kutamali, muyaone haya mambo yanavyotanganywa baina ya kufikiri, akili, dhikrullahi na mengine ambayo nimeyaeleza. Nguzo ya pili, aha, natuambia wanazuoni, akili ikitumika na fikra zikitumika, natija ya kwanza itatupa sisi mtazamo sahihi wa kuhusu maumbile, na ndio naita ru'ya kaunia. Pili basema, na hii ndio nguzo ya pili, tatawurul iktishafati ilmiya. Akili kitumika na fikra zikitumika, lazima kupatikane maendeleo ya uvumbuzi wa kielimu. Narudia, ni lazima kupatikane maendeleo ya uvumbuzi wa kielimu. Mwenyingine mwanachuoni asema, na ni lazima anyazdada antifaul insani mina tabia. Lazima kuengezeke jinsi ya kunufaika mwanadamu na haya maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ameyaumba. Allati sakharaha Allahu lana, Mwenyezi Mungu ameyasakhirisha kwetu sisi. Kwa hivyo fikra katika Uislamu yatembea kwenye nguzo mbili. Nguzo ya kwanza yatupeka kwenye mtazamo halisi na wasawa wa kiitikadi na wa kiimani wa majibu ya tunapotoka na tunapokwenda na tulipo tufanya nini. Mtazamo nguzo ya pili watupeka sisi katika msukumo wa kuyasoma haya maumbile na kutafuta kanuni zilizoko ndani ya haya maumbile, ili tuendelee kuvumbua maendeleo baada ya maendeleo na kuboresha maisha yetu ya hapa duniani katika kuzitumia kanuni hizi aloziumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya utayapata wapi? Rudi kwenye aya ya Qur'an. Mwenyezi Mungu, angalia Mwenyezi Mungu anavyofungamanisha akili na haya mambo. Nataka muzisome aya ndugu zangu, na wakaririya neno kwa neno na jinsi ya kila neno lilivyopangwa. Angalia suratul Jathiya. Katika suratul Jathiya Mwenyezi Mungu atuambia wasakhara lakum, amewasakhirishia nyinyi. Yani hizi zitu alizoziumba amewasakhirishia. Pengine kuna watu waweza kuwa hawakulizoea neno hili, waweza kuuliza kusakhirisha nini? Yani ameziweka chini ya utumishi wenu. Unaposema Mwenyezi kitu nimekusakhirishia wewe, yani nimekiweka tahta khidmatika, kiko chini ya utumishi wako, kitumie vile unavotaka. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jamia, zilioko mbinguni na ziliomo ardhini zote.
hakutosheka paka ametia na taukidi ma fi samawati, ilikuwa yatosha zilizoko mbinguni, wa ma fil ardhi, na zilizoko ardhini, lakini ametidia mkazo nini? Jamia, hakuna kitu cha kipumbavu, kila kitu kakisomeni, hata mkakiona ni kidogo aina gani. Minhu, angalia mwisho mshanene, inna fi dhalika, hayo ya kuelewa kwamba wewe umeetewa haya maumbile ni yako, yatumie, jifaidishe nayo, vumbua, yatawafaa watu gani? Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin, nakariri, liqaumin yatafakkarun. Kama kwenda kwenye ruu ya nguzo ya kwanza, kwenda kwenye ruu ya Salima, Mwenyezi Mungu asema ni watu gani watakwenda kupata majibu ya maswala yale? Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Hapa atuambia ni nani atafaidika na ma fi samawati wa ma fil ard. Atuambia inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Kwa hivyo moja katika matokeo ya tafkir ni yatumike katika jinsi ya kuelewa vipi taskhiri ya mbingu na ardhi tuweza kuzitumia zikawa katika utumishi wetu. Na hiyo leo ha, tunapozungumza sayansi leo, tunapozungumza maendeleo leo, teknolojia leo, yote ni yameutukua ulimwengu, yameuweka chini ya utumishi wao. Aya nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ndefu hii aya, nitaisoma mando na mwisho, nifupishe katika suratul Baqara aya 266. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Atuambia ayawaddu ahadukum, ameanza na suala, ayawaddu ahadukum an takuna lahu janna min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli thamarati wa asabahu al-kibaru wa lahu dhurriyatun dhu'afa'un fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tata fakkarun. Mwenyezi Mungu atuuliza, wataka kuwa na mabustani? Ayawaddu ahadukum, apenda mmoja wenu, antakuna lahu jannatun, awe na bustani lina mitende, lina mizabibu, lina kila aina ya matunda, limepangwa mito, irrigation, uzalishaji kwa pita, na twazatoa kila matunda. Ameeleza, kisha katikati kasema wale wasokuwa na ruhu ya kaunia, wale ambao hawaamini Mungu, mara huja wakapatikana na matatizo, zikaenda zote. Lakini mimi ninapopataka ni mwanzo wa aya na mwisho, asema kadhalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Fikirini jamani, kwa ufupi, huu ndio ustaarabu wa Kiislamu, huu ndio Uislamu, uko katika nguzo mbili. Nguzo mbili hizi, ya kwanza ni mtazamo halisi, mtazamo wa sawa kuhusu ulimwengu, ukiwemo wewe, tutoka wapi, twenda wapi, twafanya nini hapa tulipo, na yanaozaliwa na mtazamo huu ni mingi, ndio dini kamili hiyo. Pili, katika nguzo muhimu ya ustaarabu wa Kiislamu ni istithmaru tabia, ni kuifaidisha na haya maumbile, ni kuboresha haya maumbile, ni kuzalisha kila siku jipya katika haya maumbile. Na yote mawili haya, nguzo ya kwanza, nguzo ya pili, chombo cha kutufikisha ni alladhina yatafakkarun, la'allakum tatafakkarun, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Mutaweza kufikia katika nguzo hii mbili. Ndugu zangu wa Islamu, hapa hapa nataka kuwaongezea kitu. Nguzo hizi mbili ni lazima tu balance. Hapa ndio upoteana sana. Kuna watu wakwambia kweli Mwenyezi Mungu ametuambia tufikiri,
hatukubaa, hatukatai sisi, ametuambia tutumia akili, lakini tufikiri katika mambo ya Mungu tu, mambo ambayo yatajenga itikadi zetu, mambo ambayo yatajenga imani zetu, masuala ya kwenda kufikiri, mambo ya kidunia, vipi tutaboresha ulimwengu, vipi tutajenga majumba marefu, vipi tutajenga mabriji, vipi kadhaa, hizo ni zitu hazihusiani na Qur'ani, bali sisi hatuko duniani kuishi shekhe, dunia ni mapito twaenda. Hizi ni fikra ziko. Yani hizi ni fikra zataka kujenga ustaarabu wa Kiislamu katika kukitumia chombo cha fikra kukipeka katika nguzo ya kwanza peke yake. Na kujaribu kutuonesha kwamba kazi ya kufikiri na ya kutumia akili haihusiani na upande wa istithmaru tabia na kuboresha maumbile na kuboresha maendeleo. Na hili ni fikra ya makosa. Na hii ni fikra ambayo kiasi fulani, si kwa wote, sisemi kwa Waislamu wote, kiasi fulani imechangia kusababisha ulimwengu wa Kiislamu na Waislamu kushindwa kuboresha maisha yao. Wakiamini kwamba wewe kuwa na dini sana na kuwa ni mcha Mungu sana ni kuganda katika fikra ya kungoja akhira peke yake. Sisi tuataka tuatokapo na tuendapo, tuasubiri tu tuyue pale tuendapo tutakuwaje. Hapa hupita tu. Hii ni fikra ya makosa. Hii ni nukta ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika suratul Qasas. Angalia ni vizuri hii aya. Aya ya 77. Mwenyezi Mungu atuambia wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ardh inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Alichokupa Mwenyezi Mungu, fima ataka Allah, ikiwa ni mali, ikiwa ni elimu, ikiwa ni akili ambayo ndio tuizungumza sisi na kufikiri, itumie. Mwenyezi Mungu atuambia wabtaghi fi ma ataka Allah, kutafuta kwanza ad-daral akhirah, nguzo ya kwanza, ruya kaunia, mambo ya dini yako. Itumie akili kwanza kujenga akhira yako, itumie fikra kwanza kujenga akhira yako. Lakini kisha Mwenyezi Mungu hapo hapo akafanya istidrak, kutaka kuonesha haimaanishi kwamba wewe ukiwa waamini Mungu na waamini siku ya kiyama na uko hapa duniani ni mapito, haimaanishi usijenge dunia yako. Ndio akatwambia wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako duniani. Wewe una fungu, wewe umeitwa hapa duniani ni kuiamirisha dunia, una mahitaji, lakini Mwenyezi Mungu amekuwekea kaida, ukitaka kuitumikia dunia yako, kuihudumikia dunia yako, basi fanya bidii sana usende kwenye corruption, usiingie kwenye ufisadi, tumia ndia za halali, tumia ndia za sawa kuboresha maisha yako, kuboresha familia yako na maendeleo ya nchi yako na jamii yako. Lakini Mwenyezi Mungu akwambia wa ahsin, fanya mambo hayo kwa ndia ya wema, kama ahsana Allahu ilaika, kama Mungu alivyokufanyizia wewe wema, wala tabghil fasada fil ard, wala usiende kutafuta ufisadi katika ardhi, inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Kwa hivyo hii nadharia ya kulalia nguzo ya dini katika kutumia fikra na kuilalia nguzo ya dunia na ya maendeleo ya kidunia katika kutumia fikra, si fikra halisi ya Qur'ani inayotaka. Na aya ziko nyingi, siwezi kuwaletea nyote. Moja ni ile dua tunayoiomba mara kwa mara, tukanena rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa balance dunia wa akhira. Hiyo ni ya kwanza. Pili, pia kuna makosa mengine. Kuna upande hunu wamekosa, wamefanya ifrat. Kuna na upande hunu wamefanya tafrit. Hawa wametumia akili na fikra katika katika nguzo ya kwanza ya dini, wakatupa ulimwengu ambao ni mtazamo wa makosa. Kisha kuna na wengine wamekuja wakaja, na hizi ndio mtazamo wa kimagharibi sasa.
wa magharibi wenyewe, na baadhi ya Waislamu pia walioathirika na magharibi, kwamba wamefupisha maisha yote ni teknolojia, maisha yote ni maendeleo, maisha yote ni jinsi ya kuboresha hizi kanuni za maumbile na kuzitumia. Kila siku tutoe ndege ya kwenda mbio zaidi, kila siku tutoe ndege ya kupaa zaidi, kila siku tutoe ndege ya kufika haraka zaidi, ya kuangata watu wengi zaidi, wa hakadha katika meli na hakadha katika magari. Kila siku tutoa teknolojia mpya katika electronic, katika maisha yetu, mpaka leo namna ya kuiwasha taa sio zamani, namna ya kuiwasha TV, wa kufupishia na wa kuetea raha kwa kuitumia teknolojia, ambayo haya yaingia katika nguzo ya pili ya sakhara lakum ma fi samawati wal ardh. Shida yao iko wapi? Walikuja wakaona sisi tukisha kumiliki elimu, sayansi, teknolojia, hatumhitaji tena Mungu, hatuhitaji tena siku ya kiyama, hatuhitaji tena ibada, hatuhitaji tena wayadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, hatuhitaji tena dua, hatuhitaji tena maadili, akhlaq, hatuhitaji tena. Kipi? Sisi tutapekeshwa maisha yetu na mazao ya fikra na ya akili yaloweza kufika kilele. Kuna zitabu zimeandikwa leo, na hata kuna zitabu zimeandikwa kujibu leo. Fano kimoya katika kitabu ambacho ninacho mimi moja auliza, halil ilmu wahdahu yakfi, elimu peke yake yatosha leo kuendesha maisha ya mwanadamu ulimwenguni? Elimu hapa si elimu, hii ni sayansi. Neno ilmu katika lugha ya Kiarabu mara nyingi likitumika linatumika kwa maana kinyume na dini. Ikija ad-din wal ilm, huwa ni dini na sayansi, neno ulum wanalitumia sana. Huyo auliza, je, sayansi peke yake yaweza leo kuendesha maisha yetu? Hawa Mwenyezi Mungu hakuwaridhia. Jawabu, hatuwezi. Hizi ni nguzo mbili, kama maguu mawili yako. Ukiliondosha guu moja utatembea kiguu. Ukiliondosha guu la taskhiru la ulimwengu na sayansi na kanuni katika kutumia fikra, ukabakisha dini na kuamini Mungu na kiyama, wewe utatembea kiguu. Sio na Qur'ani inavyokutaka. Wabila aks. Sasa sikiza Mwenyezi Mungu anavyowajibu hawa. Nimewasomea aya ya kuwajibu wale kwanza katika suratul Qasas, ile wabtaghi fi ma ataka Allah. Hawa Mwenyezi Mungu awajibu yeye katika suratul Najmi na katika suratul Rum. Mwenyezi Mungu anena fa'arid amman tawalla. Fa'arid amman tawalla an dhikrina. Na napenda ndugu zangu na wakaririya hizi aya, mkiziweza kuziandika muzirudie na zile za nyuma. Mpenyongo, usimtia kilini, watana naye. Nani? Amantawalla, ule alopanyongo. Alopanyongo nini? Andhikrina. Sasa rudi kwenye ile aya nena, liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Huyo ataka ni anao albab, anao akili, lakini akili yake ataka kuipeka mbali na andhikrillah. Mwenyezi Mungu akwambia huyo wachana naye. Andhikrillah. Aendelea kufafanua nena, kwa nini ataka kumuepusha dhikrullah? Anena walam yurid illa alhayata ad-dunya. Tatizo lake ataka maisha ya wapi? Ya ulimwengu peke yake. Hataki kuambiwa mambo ya akhira, hataki kuambiwa mambo ya Mungu. Yeye ataka cha yeo tu, kesho simandia wenye kunena shauri zake. Walam yurid illa alhayata ad-dunya. Kisha Mwenyezi Mungu amaliza awambia dhalika mablaghuhum min al-ilm. Huo ndio upeo wa hiyo sayansi yao. Imeweza tu kuwaboreshea magari yao, imeweza tu kuboresha maisha yao ya duniani, lakini haiwezi kuboresha maisha ya akhira. Maisha ya akhira yataboreshwa wakati tunapoboresha maisha ya duniani kwa kuyatangamanisha na nini? Na dhikrullah. Aya nyingine, suratul Rum aya ya 7. Mwenyezi Mungu katika kuwaeleza watu hawa asema hawa wana tatizo, ya'lamuna dhahiral hayat dhahiran min al hayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Tatizo la hawa wameng'ang'ana kwa kuyua kwao tu haya maisha ya dunia ya uraka, ya yuyu dhahira, maisha ya nini? Ya uraka, lakini bao kuhusu akhira wako kwenye ghafla kabisa, wamesahau.
Nachotaka kukifikia ndugu zangu, lazima tu balance. Nguzo ndo nimeziita, darasa yangu ya leo naita nguzo mbili za ustaarabu wa Kiislamu zinaosababishwa na kutumika chombo cha akili na kufikiri. Tukifikiri, tukitumia akili, lazima itupeke kwenye ruya kaunia salima, yani mtazamo wa kidini, twatoka wapi, twenda wapi, tulipo, twafanya nini, na itupeke sisi kwenye tatawurul iktishafat, katika kuboresha uvumbuzi na uandalizi. Tukipata nguzo mbili hizo, tilka hiya al-umma al-islamia. Hono ndiyo umma wa Kiislamu, ambao Mwenyezi Mungu aliusifu akawaambia ni khaira ummatin ukhrijat linnas, kuntum khaira umma. Kwa nini nyinyi mukawa khaira umma? Kwa sababu nyinyi mwanzo muna akili, muna fikra, akili zenu zimetumika kujenga akida na itikadi ya kisawa ya dini, nguzo ya kwanza, na itikadi imewasukuma kuutumia ulimwengu na kuboresha maisha yenu. Walofahamu makosa, walobaki na moya walianguka. Walofahamu makosa, walobaki na moya ya upande hunu, ndio haya tunaoyaona leo ulimwenguni. Na hapa napenda nisimame vizuri sana, Mwenyezi Mungu amepiga mifano ya nyuma. Sisi tutataka pia tupige mifano ya mbele. Ukirudia Qur'ani ndugu zangu, Mwenyezi Mungu utakuta ametaja sana kaumu Ad, kaumu Thamud, kaumu Firaun na wengineo. Na namna alivyoangamiza. Na ukitamali, wakati umenimalizikia kiasi kikubwa lakini ni sherehe hapa, nitaparudia kesho. Ukitamali haya mataifa Mwenyezi Mungu anaoyazungumza huko nyuma, mara nyingi ilikuwa ni watu wamepiga hatua za mbele katika huu upande wa pili, huu upande wa teknolojia na uvumbuzi. Watu wakijenga majumba makubwa makubwa kule kwenye utawala wa Babil, kule Iraq na kule Namrudi na wengineo, kisha Mwenyezi Mungu alikuja akawaangamiza. Walikuwa wakikanusha hii nguzo ya kwanza. Na leo angalieni ulimwengu. Sote tulikuwa hunena wazungu, Ulaya, kadhaa. Angaliani corona leo imewafikisha wapi? Angaliani leo sayansi imekwama wapi? Siko kwenye kutaka kuipuza sayansi ya. Angaliani ukosefu wa ubinadamu. Leo nchi za Ulaya zatukanana, kila mmoja hataki kumsaidia mwendani wake. Baje peana mpaka mizigo. Leo imefika wakati watu wazima wachana nao wafe. Hii yote ni kwa sababu gani? Wao waangalia tu bora uchumi. Msikilizeni Trump kila asubuhi akiinuka anavyozungumza, azungumza uchumi, azungumza vipi Amerika itabaki kuwa na nguvu. Kwa sababu gani? Hakuna qiyam, hakuna akhlaq, hakuna maadili. Maadili hayawezi kupatikana ikiwa hakuna imani ya Mwenyezi Mungu, hakuna ruya kaunia salima. Na hapa kuna msasa muhimu nataka niupige, lakini insha Allah Taala nitaparudia kesho kupayaza, alafu tukamilishe tutakapokwenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala atupe uhai na uzima, na atupe taufiki, na atutakabalie amali zetu. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.